Kwa majina naitwa Anastasia, Good Friday Nturu. Ninafanya kazi Liberty Sparks kama communication and marketing officer. Okay. Na pia uko hapo nina bachelor degree ya psychology, kwa hiyo hivyo unavyoniona na focus sometimes na read emotions za watu ili kuendelea kuwa capture as much. Okay. Na I've been using that kuendelea kusaidia, kuendelea kufikisha elimu ambayo tunaitoa kwenye Liberty Sparks with what we are doing, kuendelea kudevelop youth. Okay. Yes, kwenye mambo ya entrepreneurship, business pamoja na uchumi na business tofauti. Yes. Economics. Yeah, economics. Yeah, that's amazing. Wow, amazing. Yani ningependa kufahamu. Nataka hapa nirudi kwa Efron aweze kujitambulisha kwa ufupi kabla hatujaendelea na maswali, lakini ningependa kufahamu kutoka kwa Anastasia, kwa sababu kasema yeye ni ana deal na communications pale Liberty Sparks. Yes. Unaweza ukatuambia organization yenu ya Liberty Sparks inajihusisha na nini na mission yake ni nini? What are the objectives in general? Yaani mtu akisikia Liberty Sparks, ni kitu gani atakutana nacho pale? Okay, kwa Liberty Sparks ni taasisi ya sera na elimu. Na taasisi hii inafanya tafiti, inatoa elimu mbalimbali. Okay. Kwa hiyo pia tunajaribu kuwainua watu kwenye masuala ya uchumi, uchumi, biashara pamoja na ujasiriamali. Kwa hiyo in Liberty Sparks that is what we do, na pia tunaandaa matamasha mbalimbali tu kuongeza uwezo kwa vijana kwenye haya hizi sekta tatu. Kwa hiyo tunatafsiri vitabu mbalimbali ambavyo kijana akipata, hata mtu ambaye sio kijana, basi wale watu wa jamii nzima wakipata kile kitabu wanaweza wakasoma, wakapata materials. Wanasema kwenye vitabu ndo vitu information nyingi zimekuwa hidden. Yes. Kwa hiyo sisi Liberty tunakichukua basi kwa lugha ya Kiingereza, tunakuja tunakitafsiri kwa lugha ya Kiswahili, alafu tunampa Mtanzania ili aongeze uelewa kuhusu mambo na maarifa. Yes. Wow, that's amazing. I say Liberty Sparks. So you are liberating people, my friends. Yes. That's amazing. Hiyo ndo kazi kubwa ambayo. Okay, Efron, unaweza ukajitambulisha pia kwa ufupi ili msikilizaji aweze kutambua wewe ni nani na unajihusisha na nini pale Liberty Sparks? Kwa ufupi, jina langu mimi ni Efron Mkongerwa, ni mwanafunzi wa chuo kikuu Tumaini Dar es Salaam. Okay. Lakini sasa hivi niko final, ni finals, nachukua bachelor degree ya mass communication. Kwa hiyo hapa nimefika pale mambo yangu. Lakini pia nipo Liberty Sparks as a volunteer, kama mtu ambaye anajitolea. Tangia niko mwaka wa kwanza chuo hadi sasa hivi nikiwa mwaka wa mwisho. Unafanya volunteering? Yeah, na volunteer, lakini amazing. Mwaka huu nimekuwa as a coordinator wa UhuruCon. Kama unavyofahamu, tarehe 6 mwezi wa 7 tunaenda kuwa na kongamano kubwa ambalo linawakusanya wanafunzi na wageni kutoka sehemu mbalimbali, ambalo naenda kwa jina la UhuruCon 2024. Kwa hiyo hivyo ndo kama hivyo. Mimi pia vile vile niko part ya marketing and communication management kwenye kongamano hili ambalo tunaelekea nalo tarehe 6 ya mwezi wa 7. Kwa hiyo nasaidiana hapa na Madam Anastasia. Kwa hiyo Anastasia unavyomwona ni kiongozi wangu pia. Amazing. Kikazi tunasemaga supervisor au senior. Jamani, Uhuru Conference ya 2024. Nini kiliwa inspire mkasema theme yenu iitwe, ngoja niisome nisije nikaikosea, iitwe Creative Sparks? Alafu mkaweka zile columns, mkaandika unleashing youth innovation and imagination. Yes. Ni kitu gani kiliwa inspire mlete theme kama hii? Okay, kwa tukiangalia kwenye jamii sasa hivi vijana unakuja juu sana. Wanajiita Gen Z's. Gen Z's wako vizuri. Wanajiita Gen Z. Yes, wanaitwa Gen Z's. So wanajiita, wanaitwa Gen Z's. Na ukiona hii tumeiona impact yao someplace. So kwa sisi tukasema okay, kwa vijana, tuna vijana wengi wanamaliza mavyuoni sasa hivi, wako mavyuoni. They still need to know jinsi wao ya kuwa imaginative kwa na creative, kwa sababu tukiangalia kama kijana hata kuwa imaginative na creative akiwa bado yuko huku masomoni au ndo kwanza tu ametoka, atakuja tena ataingia kwenye wimbi la vijana ambao tuko wako mitaani, wanasema hatuna kazi, hatujapata kazi, and all this ni kwa sababu the creativity au ubunifu wao bado haujawa unleashed. So sisi kwa siku ya Uhuru, we want to unleash that through giving them
kuna competitions on that day, kutakuwa na panel discussions, kutakuwa na discussions. Sasa hebu subiri kwanza, tumalizie uondo jamani. Tutafika huko. Okay. Jamani msikilizaji, Generation Z. Ambao sasa hivi wamenotisika sana. Sio sasa hivi actually. Kwa watu ambao ni mna mabiashara yenu, mna maofisi yenu, nadhani mna notice kwa sababu unajua Generation Z anakuambia bwana mimi I cannot work overtime unless you're paying me overtime. Sisi millennials tunakuaga humble lakini kinatuuma. I'm just joking. Anyway, Generation Z wanasema kwamba target yao sio tu kwa Generation Z lakini kwa vijana. Unaweza ukawa wewe huko Generation Z maana wengine wanajikataga. Lakini wewe ni kijana na wame target watu ambao wako vioni na ambao wanamaliza vyuo. Ni namna gani watawasaidia kuamsha ubunifu katika ndani ya ubunifu ndani yao? Wakimaliza vyuo au kazi wanaofanya, hata masomo yoyote wanayofanya, ufundi yao ya nini, watajihusisha vipi kujijengea au kujikuza, kujikwatua kiuchumi? Nimeona wana deal pia na ujasiriamali. Kwa hiyo ni namna gani hii Uhuru Conference ya 2024 itakusaidia wewe kijana au hata wewe mzazi au mlezi? Unampush mwanao. Mwanao unajua kabisa kuna kijana fulani pale mtaani na muonaga, kuna kijana fulani sijui wapi alimaliza degree lini. Jamani, mshtue, kuna Uhuru Conference this year, Anastasia, umetuambia kwamba target yenu kubwa ni wanafunzi wavioni na wale ambao hata wamemaliza. Yes. Lakini ningependa kufahamu, kwa mwaka huu, mngependelea idadi kubwa ya attendance wawe ni wote, hata sisi wazee? Au ni hao tu wanafunzi? Maana nisije nikashow up hiyo siku nakwambia nimejishow hapa, nimegoogle na nitakuepo, alafu nafika pale na shangaa, mbona najikuta mimi mzee peke yangu? Inakuwaje? Okay. Yes. Milango itafunguliwa kwa watu wote. Ila basically tumefocus sana kwa wanafunzi wa vyuoni. Okay. Na young professionals na wale waliomaliza vyuo hivi karibuni. Yes, kwa sababu kwa mazingira pamoja na jinsi ambavyo jamii ipo, without vijana ku unleash their imagination na creativities, wanaona vitu ni vigumu mtaani. Kwa hiyo sisi tumewafungulia mlango, tuambie bwana fursa ziko hapa, ziko sehemu fulani, njoo utusikilize, alafu hivyo vitu vipo through the panel discussions zitakazo kuwepo, through opportunities tutakazo zitoa hiyo siku, kwa sababu tutakuwa na opportunities nyingi. Yes. Kwa hiyo sisi millennial tunaotafuta opportunity tunazikosa jamani. Sasa afu ukisema ambaye umemaliza chuo hivi karibuni, mimi ambaye nimemaliza chuo miaka mitano iliyopita naruhusiwa? Ndio maana nikasema milango iko wazi kwa watu wote. Yani umesema hivi karibuni unajua matangazo ya kazi yakitokaga ya BOT wanasemaga recent graduate, alafu unaangalia recent graduate wameandika miaka miwili. Sasa miwili mimi jamani, miwili. Kwa hiyo unaposema hivi karibuni unamaanisha miaka mingapi? Hivi karibuni ni miaka moja, usizidi miwili. Usizidi miwili. Yes, usizidi miwili. I say is opportunities. Ngoja nimtafute ndugu yangu kijana aje. Opportunity. Unajua bwana, ukisikia fursa, kuna watu wengine wanasemanga kwamba usiseme fursa hazipo, zipo, wewe uzitafute. Wewe unasubiri zikufuatwe, baadaye wewe ndio uzitafute yani. Anyway, kwa hiyo umesema tunaruhusiwa, mtu yoyote anaruhusiwa. Yes. Milango itakuwa wazi. Japo hiyo siku mtatoa, kuna fursa mbalimbali zitakuwepo, lakini mafunzo pia na panel discussions nzito zenye mambo mazito, mambo mazuri. Sasa hapo ndo ninapotaka. Maana content creators watakapofika hiyo siku watarekodi hivyo vipanels, watarekodi panelist. Ningependa kufahamu siku hiyo panelist mlionao, I don't want you to mention them by names, pengine labda you don't want to make it public yet, lakini ningependa kufahamu ni watu ambao wanajihusisha na vitu gani. Maana unajua kwenye panel discussions kuna mwingine labda ni mfanyabiashara, mwingine labda ni professor, mwingine labda ni mkurugenzi wa kitu gani, mwingine ni nini. So what type of people would we expect to see in the panel? Okay, kwenye panel kwanza kutakuwa na libertarians, au watu wanajiita libertarians.
watu wa liberty. Yes, libertarians. Yani wao wana focus kwenye freedom. Libertarians. Humanity, freedom yeah. of humanity, watu kuwa free kufanya biashara, kuwa na policies ambazo zina wafavor watu kufanya biashara na kadhalika na kadhalika watakuwepo. Na watakuwepo ma writers wa vitabu ambavyo some tumevitafsiri Liberty Sparks. Okay. Watakuwa ma CEO wa organization mbalimbali kutoka nje ya nchi. Hey, my friends, she just had to make it clear in block letters. Kutoka nje ya nchi. Yes. Nje ya nchi tu. Ni kwamba ni kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika, yes. lakini pia vile vile mataifa ya Amerika na Ulaya pia vile vile. Yaani sio nje ya nchi tu. Hata Kenya nje ya nchi. Kwa hiyo mataifa ya Afrika, Amerika. I say, so you're speaking of overseas. Yeah. Yes, yes. Not outside the country. Yeah. Ah, my friend, I am understanding now. International conference. International. International. Yes, yes. So, oh my goodness, all this time I'm saying the Uhuru Conference. I'm supposed to say the International Uhuru Conference. Conference. Yes. Yo, 2024. Give it the proper label it deserves. Ha! Ningependa kufahamu. Nafahamu hii sio conference yenu ya mara ya kwanza. Yes. Ni namna gani conference hizi ambazo mezi organize za huko nyuma zimeweza kusaidia wanafunzi ambao mmewa target au hata pia au young generation ambao mliwa target, zimewasaidia vipi katika kubadilisha community in terms iwe ni kwenye masuala ya ubunifu, kujiajiri, chochote kile? Nimeweza kuassess mkajua zimewasaidia vipi. How influential are these conferences to the society? The conferences ziko very influential kwa sababu in the conference kwanza kuna volunteers ambao wanakuja kukuwa participatory kwenye kuiandaa. Okay. So yes, kuna some wameweza kufit in some areas, wameonekana, wameajiriwa tayari, wamechukuliwa. Oh, yes. Okay. Kuna opportunities ambayo through Uhuru Con huwa zinakuwa unleashed. Kama this time tumetoa essay writings. Kuna watu wameandika essays. Okay. Na mshindi wa kwanza, wa pili na wa tatu wanaondoka na kitita cha pesa. Ah, niliwahi kuona tangazo lenu. Yes. Laki tatu mshindi wa kwanza. Tayari huyo tushamtoa sehemu, tumemleta sehemu fulani. Kwanza tumempush up, tumemsogeza mahali fulani. Yeah, anaondoka anaondoka very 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 tajiri hiyo siku. Na previously kuna hizo competitions za essays zilifanyika. Kuna watu pia walifundishwa kuandika articles. Na sasa hivi they are being paid. Wow, the articles. Of course, yeah. Yes. Squeezy kuna blogs kibao, watu wanataka writers, yeah. Yes. Amazing. Kuna watu walipata nafasi za kwenda nje ya nchi through Liberty Sparks na Uhuru Conference na kujifunza kutoka kwa speakers, na hiyo watu wengi wamejikuta wameanzisha their own organizations, wanafanya vitu vyao na wengine wameajiriwa na Liberty Sparks. Okay, that's amazing. Through Uhuru Conference. Okay. So, in terms of coordination, mwanzoni Anastasia alisema kutakuwepo kuna different activities siku hiyo. Ndiyo. Sasa ningependa kufahamu, kwa mimi ambaye, pengine, I'm just there for the fun and learning. Ndiyo. Pengine sitaki kukaa pale kwenye ma-speech mengi, ma-panel. Mimi nishai kwenda kwenye conference kibao na kutana na watu. And I'm like, are these people here for the conference? Or they're just here to just, you know, to just take pictures and, you know, mingle around. Ndiyo. Lakini pia kuna wengine they are there for networking. Hawajaja kwa ajili ya conference. Yes, yes. Wanataka tu wa meet the people that are going to be there. Ndiyo. So ningependa kufahamu ni activities zipi zitakuwepo siku hiyo. Pengine mtu huyo ambaye yeye ametaka kusema mimi nitaenda, nimesikia kuna mwandishi fulani atakuwepo, mimi nataka huyo mwandishi ni contact naye tufanye collab na nini na nini. Pengine anaweza ukiachana na hiyo dhumuni lake, akakutana na activity fulani akasema mngoja nijihusishe na hapa, itani change au itanikuza kwa namna moja ama nyingine. Ni activity gani zitakuwepo siku hiyo? Tutakuwa tuna uzinduzi wa kitabu lakini na kama nimekuambia kuna panel discussion ambapo watakuwepo kuna wazungumzaji kutoka sehemu mbalimbali ambao watazungumzia masuala ya uchumi, ujasiriamali lakini pia vile vile na biashara za kimataifa na biashara za ndani pia ndani ya taifa letu pia. Yaani unaweza kuanzaje hadi ukakua hapo, hadi ukawa mfanya biashara mkubwa au CEO wa kampuni, ukamiliki kampuni yako.
hivyo. Ya kwa sababu tutakuwepo na wazoefu wa tasnia wa hizo sekta tofauti tofauti kwenye biashara, uchumi na ujasiriamali kwa ujumla wake pia. Wow. Na kuongezea hapo, kwa sababu tuna develop na kuanlish hizi imagination na innovation. Yes, kuna panel discussion ya ukosefu wa usawa wa kiuchumi. Okay. What? Okay, so these panel discussions, it's not just one. Not one, there are three. Okay, this is amazing. Now, this is what I wanted to hear, because in my mind, I was trying to picture alivosema asubuhi. And I remember, as much as I googled kule, niliona inaenda inaisha saa 10 huko. Yes. Ndoani meuliza activities za kwepo ni nini? Maana mimi kukaa kwenye sehemu moja unanikalisha pale nimekaa tu naongea tu na watu wasomi naongea na wafanya biashara. Why? Ndo maana nitaka unaweza kuongea Kiingereza kikakata, Kiswahili kikakata, kikagoma. Kwa hiyo ndoani nataka nijue ni activities zipi zinaweza zikam keep busy kwa wale ambao wanakuwa mara nyingi ni busy bodies au unakuta yeye anakuwa ameenda sehemu fulani kwa zumuni fulani tu. Kwa hiyo kumbe panel discussions zitakuwepo zaidi ya moja. Zaidi ya moja. Okay. Different issues. Different issues. Very. Can you mention them in brief? Ili mtu aweze kupata idea kwamba what would the conference include? Okay. First kutakuwa na hiyo niliotaja na mwandishi wa kitabu mwenyewe atapresent kitabu chake kinaitwa Economic ukosefu wa usawa wa kiuchumi. That's first itakuwa ni panel. Yeye atakintroduce. Baada hapo kutakuwa na panel ambayo tutawauliza watu mbalimbali wana uchumi kuhusu ukosefu wa usawa wa kiuchumi. What is the idea? What is the opinion? Na hiyo tuna include na audience. Sasa wanaweza kuuliza maswali. Ikawa a good discussion. Baada hapo tutatoka, tutaenda kuangalia land rights to women. Empowering women in ownership of land. Yes, hiyo pia itakuwepo ni kama panel ambao tutasikia, tutaijadili kwa ukina chake. Na tutakuwa na watu kutoka huko, yani kwenye mambo ya land, watakuwepo. Kwa hiyo kama kijana anapata all the materials through Uhuru Con siku moja, ila ina mambo mengi. Okay. Kingine tutaongelea cross border trade. Wow, amazing. Yes. I love that. Cross border mambo import export. Wewe unataka kufanya biashara, uende Kenya, uende Uganda, uende Burundi. What should you what do? What should you do? What you need? Definitely. Yeah. That's amazing. I love that actually. Ipo. Baada ya hapo basi kutakuwa kama nilivyosema kuna essay competition. Watu watapewa zawadi ili kesho kutwa au mwakani basi participation ingie nyingine. Yes. Mtu awiwe sasa aone kwamba mtu ana unajua bwana kwamba this is not just for fun, it's not kukuchosha but kukukuza wewe, na obviously utapewa tuzo but katika kupewa tuzo kwako utajulikana, mind you that, na tutamotivate wengine. Na baada ya hapo kuna watu walikuwa wanafanya training. Hiyo training kuna wao wana zawadi, hata wana nafasi za kwenda nje ya nchi. Kuna training tulianzisha imefanyika imeisha. Those people get certificate inaitwa John Galt. Watu wote watapewa zawadi hiyo siku waliomaliza na certification. Na siku hiyo pia tutakuwa na partner, kuna partner from Borisha Radio, kuna wa mental health, wataongelea kuhusu mental health. Kwa hiyo sisi tunaangalia kote, tuna unleash your imagination and innovation kwenye every angle. Psychologically, politically. Politically. Speak of economy, that's where people will be like, yeah, that's what we want. Pesa. But mentally is important. No matter that hapa kaanza na mentally. Yes. Sababu ukishabadilisha huko, it's easy for you sasa ku settle vingine. It's amazing. That's amazing to hear.